Unakuanga na simu? Simu yangu ndio nyumba. Unaacha simu nyumbani aje ukiwa kazi? Na mimi simu yangu nilivijua kio sana. Mzee akanua simu landa na kaweka kwa nyumba. Mimi kachukua line yake pale at least hata wate jamaa akipiga nipatikane nikooni. Hai ya Mungu. Hata dog ipiga utapata nikooni mimi. Hai. Hai kisu ni nani? Hai ni chuma nimefika. Ni chuma kikavipi hapa mimi. Hai. Kajua zile kumevunjwa. Kama kadhabu niona labda kumevunjwa. Ile kujiparoo nikavuta mlango kidole moja nifungie ndani. Nikiangalia ile kitu kwa akili yangu ile mashine yangu ndio wanategemea. Kwa macho naiona iko inta kwa lakini kigeuka upande wa kushoto naona mwanaume amelala pale kwa uchwa mnyama. Lakini kipiga macho naangalia kimoja mbili kila kitu iko pointa lakini kwa bahati kapiga mawazo nikakakaa na wenzangu tukazubani nikaenda kutafuta mzee mwenye anatusaidia ngambo. Umejaribu kuzungumza naye akwambia nini? Kuzungumza pale ndiko kumbuka alikuwa amelala. Singizi kabisa hata nikasema acho hivyo alale ndio kidogo basi sija katoroka nikashughulika katafuta mzee baadaye sasa venye tumefunga hapa tukijadiliana hapa venye tunafanya ndio kidogo tunamsikia akiteta ndani venye huu hata mimi huo sijui mama yangu sijui pikipiki yangu mambo mengi yenyewe atajieleza mimi nimeshtuka yenyewe na unamjua jamaa sura hata watu hakuna mwenye anamfahamu mimi sijawahi muona hata sijui. Na ushai biwa siku mwingine ama kuna visa vyote vya hizi katika yote katika hii mwanzo. Ile kupata hamna amna unajua walevi huu ni mtaa walevi ni nani. Unakuta mtu amelalamana kwa ile meza ya kazi. Ile unamuelewa sababu unakuta ni mlevi. Na ngoja ukute unamchangamsha anaenda za. Lakini huyu amezidi sababu si mlevi. Hapo uchua mnyama na yeye anako ndani. Nakuta ako ndani amelala kabisa. Sasa nikaona ile ni kubandikiwa ama siwezi sema lakini wacha sheria ifuate mkondo wake.